Hello beautiful people, my name is Juan Miguel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchamuka kwenye mtandaoni. Na guys, you want to believe kwenye nilea pale kwenye social media just after DEM of Facebook ameweza kusuppress Ogopa and mafans wake. Na guys, inakuja tu after photo flani DEM of Facebook aliweza kukuja pale hivo kwenye page yake ya IG na akaweza kupost pale hivo. Na guys, miku na kitu yenye nasemanga that usiwahi sema mtu ajui kupiga luku na usiwahi dharau luku ya mtu, because nakumbuka there's a video nilifanya like 4 to 5 days ago. Kuna video nilifanyaga about mafans wenye walikuwa na mafans fulani wenye wali react kwa photo fulani ya DEM of Facebook time yenye alikuwa Kitale. Kuna photo fulani yenye DEM of Facebook alipostigi, mafans fulani wakakuja pale waka react wakasema DEM of Facebook ajui kupiga luku, anafaa afunzwe kupiga luku na Ogopa. Na guys, mimi kuna kitu yenye nasemaga hakuna kurush vitu, like DEM of Facebook huwa anapeleka vitu zake step by step. Yeah, like saizi unezaona like DEM of Facebook ameanza kulaunch, ameanza kushow sasa ile the real, like ameanza kulaunch luku yake. Yeah, mnaona the photo here ni photo dope, like photo iko cool. So guys, nataka to slide pale hivyo kwenye comment section tuone mafans walikuwa wanasema aje after hii photo hapa hivi yenye DEM of Facebook aliweza kupost pale hivyo kwenye page yake ya IG. So hivi ndio mafans walikuwa na react kwenye comment section pale. Wa kwanza akasema aje, a beautiful girl as usual, feel loved and appreciated darlings. Akaweka zile emojis za love na emojis za moto. Then from there mwingine akakuja tena akasema aje, a real queen herself, you are very cute baby. Akaweka zile emojis za moto na emojis za love. Then hivyo hivyo mwingine tena akakuja akakoment aje, like this hairstyle brings the rich girl vibe, go go girl. Akaweka zile emoji za love na emoji za moto. Like guys, pale kwenye comment section kila mtu alikuwa too positive. Then from there mwingine akakuja akasema aje, a beautiful queen of Obinna. Akaweka zile emoji za love pale hivyo. Yeah, so hivyo hivyo mwingine akakuja akasema aje, Mr. King Oga Obinna, your queen is there for you, she's the top and Topika. Akaweka zile emoji za love akasema aje, looking beautiful DEM of Facebook, like ali appreciate beauty wa DEM of Facebook. Then from there mwingine akakuja akasema aje, baby hii syllabus mnapeleka mbio sana, tutafika deck tumechoka, sijaelewa hiyo vizuri. Jelewa hiyo vizuri. So guys, hivyo ndio mafans walikuwa na react pale hivyo kwenye comment section. Kila mtu alikuwa too positive about the poster. Na hivyo ndio inafaa, by the way. Ukiona poster mtu unakuwa positive. Up to there, don't forget to subscribe, leave a comment and share. See you in the next video.